Naam brother, mpenzi mtazamaji, leo nimekuja hapa kuripotia ni habari zetu. Sasa vijana kama hawa ndo wanafahamika, wanasimama hapa na wanatafuta watu wa kuibia, wanajifanya wanashika simu zao lakini hawana kazi za kufanya, wanangoja watu wapite hapa wanaibia watu. Naam ndugu yangu, nikuja kazi yako. Wewe nikome vinyo likome matiti ya mama yako. Nakuuliza ndugu yangu, hii kazi ya kuibia watu na kupeleka aje huko mtaani? Wewe waache kuniletea ujinga wewe. Waache kuniletea ujinga kwa chuka. Hata wanachika yangu vizuri usiniibie. Hii ni sana najua tunataka tu kueleza ili tujue wale kama upcoming watu wanataka kufanya kazi kama yako. Wape tactics vile unafanyaga hii kazi ya kuibia watu, nini ndio upatikane. Bwana jua unanijua mimi mzuri kweli. Sasa si unanijua mimi mzuri kweli. Nimekuwa nikichunguza hapa. Nyinyi ni wale mnakaa. Do you know me? Si wewe ni ule mwizi ambaye tunakufanyia. Mimi ni mwizi si ndio? Mimi ni mwizi. Tafadhali mimi ni mwizi. Anataka kunibia. Mimi ni mwizi. Anataka kunibia simu yangu. Kuja kwanza twende nijini na wewe. Mimi ni mwizi.